Kaunti ya Kajiado imewataka wakazi wake kushiriki katika zoezi la upanzi wa miti kila wakati ili kuhakikisha wanaafikia 19% ya misitu katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kwa sasa kaunti hiyo ina 9% ya misitu baada ya kuathiriwa na kiangazi kirefu kilichosababisha athari mbalimbali katika mazingira. Alimanzu yuko sehemu ya Oloitokitok eneo bunge la Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado, akiangazia jitihada za usimamizi wa kaunti kuimarisha misitu hiyo. Na moja kwa moja kutoka studio tunakujia katika sehemu ya Oloitokitok katika eneo bunge la Kajiado ya Kusini, kaunti hii ya Kajiado. Na hapa pia kulikuwa na shughuli kubwa sana ya kuanza kupanda miti. Tuko sehemu ambayo kidogo ni chini ya mlima Kilimanjaro, sehemu ambayo bila shaka kidogo kumeshuka. Shughuli imekuwa nzuri sana kuanzia asubuhi, wa Kenya wamejitokeza na pia viongozi ambao wamefika hapa, wito wao ni mmoja. Nitaanza na naibu gavana Martin ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kajiado, atueleze hasa hii siku inamaanisha nini kwao. Habari ya leo mheshimiwa. Salama sana. Siku ya leo mnaichukulia kwa uzito gani kwa wakazi wa Kajiado, jamii ya wamaasai na jamii zingine za Kenya? Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mheshimiwa rais kwa kutenga siku ya kitaifa ambacho kitakuwa ni siku ya upanzi wa miti, na tunashukuru kwamba ameweka ajenda yake bayana ya kuweza kupanda miche bilioni 10, na tunashukuru kwamba ameenda mbele kutenga siku ya kitaifa ya kupanda miti leo. Kama kaunti ya Kajiado tuko hapa katika kaunti ndogo ya Oloitokitok, na tumejiunga na serikali kuu na serikali ya kaunti katika shughuli hii. Pamoja na wananchi wamejaa hapa wakiwa na ari na kiu ya kupanda miti ya kujiunga na mheshimiwa rais. Kwa hivyo ni siku njema leo, tumejaliwa kuungana na maofisa kutoka serikali kuu hapa. Niko na ndugu yetu mheshimiwa Harsa Makelo ambaye ni PS wa ASAL, na tutajiunga na PS Kipto ambaye pia atakuja kuwa na sisi tayari hapa katika sehemu hii ya forest ya Oloitokitok. Utapanda miche 10,000 na wananchi wenyewe pale katika ardhi zao wamehakikisha kwamba watapanda miche 40,000. Na kuna shughuli nyingine tu ambayo imefanyika juzi, PS Kimodo alikuwa sehemu hii na wameweza kupanda miche 10,000, na tumebarikiwa kwamba hata juzi tu tumetembelewa na mama wa pili wa kitaifa Dorcas Rigathi, na ameweza kupanda miche 500. Kwa hivyo kama kaunti ya Kajiado tunafurahia na tunahakikisha kwamba miche tumepanda, kwa sababu kama kuna kaunti inaelewa madhara ya mabadiliko ya anga ni kaunti ya Kajiado. Hapo kwenye swala la mabadiliko ya anga, madhara aliyopatikana hapa miaka miwili mitatu iliyopita ni jambo ambalo tuliliona kama wanahabari na tukalifuatilia na tukawa tunaripoti. Una ujumbe gani kwa Wakenya ambao wanaishi sehemu hii ambao walipatikana na yale madhara hivi sasa? Ujumbe wako ni upi kuhusiana na masuala ya kupanda miti, na sio tu kwa siku ya leo bali kusonga mbele? Kidogo tu wananchi waelewe ni kwamba tulipoteza ngombe 300,000 na zaidi, tulipoteza mbuzi na ngombe zaidi ya 700,000. Kwa community ama jamii ambayo inategemea wanyama hao, mtoto kwenda shuleni, chakula kuwekwa mezani, na mwanajamii apate huduma ya kiafya. Kwa hivyo hiyo ni madhara na imeletwa na kuharibika kwa mazingira yetu, na ndio sababu tunaelewa maana ya kuhifadhi mazingira. Na ningependa kutuma ujumbe huu kwa wanakajiado, na si wanakajiado tu, kwa wanakenya, tuhakikishe kwamba tumechukua nafasi hii ya mvua hii kuhakikisha kwamba tumepanda miche ili tuweze kupata ardhi imeimarika. Asante sana. Asante sana mheshimiwa naibu gavana Martin huyo wa kaunti ya Kajiado. Na hivi
hivi sasa pia naye katibu katika maeneo kame na nusu kame, mheshimiwa Arsame. Habari ya leo, naona umevaa magwanda tayari kuingia uwanjani. Ndio, asante. Siku ya leo unachukulia kwa uzito gani? Siku ya leo nachukulia kwa uzito kabisa. Na kwanza nataka kushukuru rais wetu William Ruto kwa kutangaza public holiday ya kupanda miti. Wananchi wote katika Kenya, hasa sehemu hii ya Oloitokitok, wamechukua hii public holiday na wito wa kupanda miti kwa njia ya furaha. Na unaona vile wamejitokeza kwa wingi, tuko tayari hapa kupanda miti pamoja na hawa. Kwa wakazi wanaotoka sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya, wewe unatoka sehemu hiyo, tumeripoti taarifa nyingi mpaka jana maeneo yamekuwa na mafuriko. Una ujumbe gani kwa wakazi kutoka kaskazini mashariki kuambatana na siku hii ya kupanda miti, sio leo tu bali pia hata kusonga siku za usoni? Yes, asante sana. Hayo mafuriko na pia ukame ambayo inakumba sehemu hizo kwa mara ni kwa sababu ya hali ya kubadilika kwa hewa, na hiyo inatokana na vile watu wamekata miti, wameharibu mazingira. Na wito wangu kwa watu wetu wa huko, kwa sababu mimi nimezaliwa huko, ni sisi zote tujitokeze kupanda miti kutoka leo paka mwisho. Na tuitikie mwito wa serikali ya kuhakikisha kwamba kila moja katika familia apande miti 30. Tuweze kupanda 15 billion trees by the year 2032. 15 billion trees katika kipindi cha mwaka 2032. Serikali inaweza kufikia miti hiyo? Inaweza kufikia hicho kiwango? Ndio, inaweza kufikia. Mmeweka mikakati gani? Mikakati ni kwamba kila mtu, kila wizara, kila idara imepewa nafasi yake, imepewa target ya kupanda. Kwa mfano mimi nikiwa principal secretary wa ASAL and regional development, niko na regional development authorities 6. Moja sehemu za north, ile inaitwa Wasonyiro North Authority, Wasonyiro South, Lake Basin Authority, Coast Development Authority. Hizo zote mimi nimepewa na serikali nipande 5 billion trees. Hivi sasa tunaweka mkakati ya kuhakikisha kwamba mimi kama PS na waziri wangu tumepata hiyo target ya kupanda 5 billion trees katika Kenya. Kwa hivyo sisi tuko tayari, tumejiset na tuko na hakika ya kwamba Mungu akitusaidia tutafikia hiyo target tumepewa. Safi kabisa. Asante sana mheshimiwa, na tunawatakia kila laheri. Moja kwa moja kutoka sehemu hii ya Kajiado, eneo la Oloitokitok, bila shaka ni shughuli ya upanzi wa miti ambayo inaendelea. Alivyoelezea hapa naibu gavana Martin ni kwamba sio tu kwa leo shughuli hii itaendelea, bali itakuwa kila siku, na wataendelea kutoa mkazo kwa wakazi ambao wako hapa maeneo haya kupanda miti kwa wingi na kuhakikisha kwa